Toka hapa wewe. Toka hapa. Wewe uko na shida gani? Nilikuita haukuitika. Hey, wewe ni kama shetani amekutuma hapa na nitakuonyesha tu saa hii. Shetani ni kusema nini? Yesu. Wewe uko na shida gani wewe? Mimi sina shida. Hey, una demu wako. Goja. Kwani pia wewe unaona hizi vitu? Kwani macho ni ya nini? Hata mimi naona. Na hii mambo ulijulia wapi? Kwa Facebook, kwa TikTok. Ha? Kwa TikTok. Mimi sijajua pia wewe uko hivi. Mimi nilijua. Wewe endelea kujua, alafu si unisikie uko na hiyo tabia. Na ulisikia wapi? Sijasema nimesikia, but nikisikia nita make sure nimekuharibia jina. Ikiharibika ni sawa. Wewe endelea kuchangia juu jina sio yako. Muone na tumbo. Kwani si hakuna mtu ambaye hana tumbo? Mimi sina, eti niko na tumbo kubwa kuliko ya huyu. Na usinipeleke haraka.